Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi chako cha Arochos Corner, kipindi cha udadisi, kipindi ambacho kinakupatia nafasi ya kuelewa namna kuwekeza. Na kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu, upande wa kushoto the most lethal Kenya defender, striker Dennis Oliech. Deno, vipi? Niko salama. Nalala na ijazi mpaka sana. Uliletea Manchester United swara wakapigwa 4. Niliwaambia game ni wapumzike, wajifanye injury. Tuko nao Sunday Arsenal. Ni kuwafunga 1-0. So hii jazi inalala nao mpaka Monday. Katikati wa uwanja, mtazamaji kama kawa, msemaji wa Arsenal, mzee Mandevu, Jushman. Babu, ana raha kweli. Babu, vipi? High five. Na wasalimu high five. Naam, tunataka tuangazie jumla ya mechi tano. Siku ya leo Jumamosi, tuangazie mechi tatu. Hiyo kesho, tuangazie mechi moja, na hatimaye siku ya Jumatatu, tuangazie mechi nyingine moja. Tuanze haraka upesi. Fulham anapiga dhidi ya City. Nataka nianze na Jushman kabla niongee na msemaji wa City. Jushman, mechi unaionaje? Itakuwa mechi nzuri, ni early kickoff. Kawaida early kickoff zinakuwa na swara kwa timu kubwa. Bernard Leno alikuwa kipa wa Arsenal. Ametuahidi kama wana Arsenal akiachilia magoli haitakuwa zaidi ya 2. Ile mechi sare ya magoli mawili kwa mawili. Tutu. Dennis Oliech, msemaji wa City, inakuwaje? Kuna kitu inajiita early kickoff. Tumekewa early kickoff maana tukishinda na ni pressure kwa Arsenal Monday. Man City wanashinda, Arsenal wanafungwa na nini, Man U, ligi inaenda. So ndo kwa maana ni early kickoff. Ni pressure ni kwao. Unaionaje? Tunashinda 3-1, tumalize game, tungoje Sunday. Nasalia na wewe Dennis, katika mechi ya pili Tottenham anapiga dhidi ya Burnley. Kama kuna timu ambayo pia msimu huu imekuwa kusuasua, zote ziko mbaya. Burnley wako mbaya, Tottenham wako mbaya, but Burnley ni wameshuka ligi. So Tottenham wanaweza shinda hata 4 ama 5. But at least ni wako na experience na wako home. Tottenham win. Jushman, itakuwa mechi ngumu sana. Kumbuka Burnley pia wanatarajia kupata alama ili waweze kunusurika wabaki katika jadwali. Ni mechi ambayo timu zote vile Dennis amesema zinasuasua. Mechi ambayo itatoka draw ya mabao. 1-1 ama 2-2. Sare ya mabao wanasema Jushman. Na hatimaye mechi ya mwisho siku hiyo ya Jumamosi, Forest anapiga dhidi ya Chelsea. Kama kuna timu ambayo of late imeimprove ni Chelsea, Dennis. Chelsea wako form. Ukiangalia Chelsea hawajalose game mingi. Na unajua kuna ni Kenya, kuna mafani wengi wa Arsenal na wa ni Man U, but akunanga ni mafani wengi wa Chelsea wako, but atujai wasema. So kwa mafani wa Chelsea leo ninawasema hii ni sio ya hii mwaka, ni ya next year. Chelsea wanakuja number 1. Jushman, unamsikia Dennis na unaona anabadilisha jezi ya Chelsea na kaa juu. Unaonaje maoni ya Dennis Oliech kasaku ukilinganisha mechi kati ya Forest na Chelsea? Naunga mkono. Chelsea wamekuwa na kipindi kizuri wakati ligi inaenda kuisha. Kuna yule kijana aitwa Cole Palmer anawabeba vizuri sana. Toka Man City akisema anataka playtime, ameipata kule Chelsea na ana prove. Mechi ambayo wanaenda ugenini watatoka na alama 3. Thank you. Chelsea kama magoli 3, pinzani 1. Thank you Josh, thank you, asante sana. Haya mtazamaji, mechi babu kubwa siku ya Jumapili inaitwa Super Sunday. Hapa Kenya, United anapocheza dhidi ya Arsenal. Huwa ni mechi kubwa. Dennis, nataka nianze na wewe. Umesema kwamba United walipumzisha wachezaji. Hii mechi unaionaje? Game inaanza 6:30. Maana 6:30 ni nini? The next 30 minutes ni saa 1. Arsenal wamefungwa bao 2. Mimi najua hiyo haujashika. Game inaanza 6:30. So by 7 Man U 2 Arsenal 0. Hivyo. Alafu news inaanza. Watu wana change channel, news inaanza. Wamekasirika, mfungwa 2-0. News inaanza. Jushman, unasikia madai ya Dennis Oliech? Ile Manchester moja ilipigwa magoli 4. Ndio hiyo. Ndio mnaleta? Ndio hiyo. Ai, niliwasalimia high five. Wasalimia tena. Tunaenda kuwapiga 5. Sawa. Mtungi. Chukua 1,000 yako moja, patia Arsenal kichwa. Uone pesa na macho ndani ya Audibet.
Haya, mechi ya mwisho ambayo tunaangazia ni Jumatatu, Aston Villa dhidi ya Liverpool. Liverpool aliachilia jamani, Dennis. Liverpool aliachilia. Ni wameachilia. Aston Villa win. Liverpool wameachilia. Maybe Salah pia anaweza toka aende Uarabuni. Liverpool wameachilia. Aston Villa win direct. Tayari wamekosana wana Chelsea. Uliona Salah akirushia mkono kocha wake ambaye alikuwa anamkumbatia mara kwa mara, anampa ile upendo. Ni kama kumekuwa na tashwishi pale katika changing room. Mechi wako ugenini Aston Villa, tatoka sare. Mechi ambayo timu zote zitoka na alama moja. Goal na sare. Asante sana mtazamaji kuweza kutamba kitizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na usisahau kwamba Odibets ndio mtandao mkubwa, mtandao ambao unakupatia nafasi ya kuwa milionea. Happy Mother's Day, siku ya Jumapili kwa wamama wote ulimwenguni kutoka Odibets. Manake Odibets.